Karibu katika kujifunza kwetu. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Saranga au Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kutoa comment yako hapo. Baada hapa weka ukubwa, weka alama tena. Tumeshaweka alama, weka hivi. Toka kwenye alama, hicho ndicho kuzingatia. Sitoke kwenye sehemu uliyoweka alama. Kwa upande mmoja anakuwa mtu anakuwekea huko. Upande huu tunachofanya inabidi ikae mbao ya kwanza hii. Afu inabidi ikae mbao hii ya kushikizia. Afu baada ya hapo una baada hapo tunazikata kwa hivi. Naweka huku, naweka huku. Tunaenda sawa? Unaweka alama. Mfano hapa. Weka mbao yako itapita huku. Upande huo kama kawaida, usikubali kukata bila kuweka kamba, kuwa na kamba hii kibao cha kushikizia hiki. Kwa hiyo miche yetu kama hiyo, huko sikutaka niongeze kukata. Miche yetu kama hiyo. Hapo naisubiria ikauke. Kuna maji maji haya caustic soda ya kukauka vizuri. Kwa hiyo naisubiria ikauke tayari kwa matumizi. Jasiriamali oye. Oye. Kwa hiyo ni hivi. Umeona maua ambayo tulikuwa tumeyatengeneza yamejaribu kutokea. Umeona hizi? Yamejaribu kutokea. Mafuta yakiwa meupe sana huko natokea meupe. Unaona? Kama hivi. Hizi ndo sabuni zetu. Zigumu tu, safi tu. Ila tunaishimilia nyauke hayo maji. Ukiwa na vibao hivyo hautapata shida kukata hata siku moja. Hata likawa limkate hivi. Mimi nabahamisha tu vibao, mnazikata zote kwa pamoja.